Tiens. Tu le sais vraiment, le bossa, ça n'est pas cher. Tu as dit son Tiens. retour. Quand la cabine tombe là, c'est quoi que tu as quand on s'abolit Bilissa, comme il a mis tout ça. Allez, chérie. Il a dit Anna, va toi tirer aux aides, bah comme il est en question de vous dire là. Ma pebo. Ok. Tiens. Ko, tu tanza. Somo yetu ilishia kuiangalia programu nyepesi ambayo itatugea matokeo mazuri katika uandaji wa video, na tukasema programu hii ndio inatumiwa hata na ma YouTuber wengi wengi YouTube. Programu hii inahusu mambo ya kutengeneza video, lakini pia inakupa uwezo wa kurekodi skrini. Ndio. Katika wakati unaandaa kazi yako, kuna kipindi unaandaa masomo ya kompyuta, kwa lile somo huwa linahitaji watu waone una njia unazopita, labda unafundisha Windows kwa mfano. Ukiwa unafundisha Windows lazima utajua, yani lazima itabidi mtu aone kile unachokifundisha. Kwa hiyo utarekodi vipi screen yako, utatumia hii program ni mzuri. Kwa ni program ambayo inatumiwa na watu wengi katika kuandaa masomo ya kompyuta. Hapo ndipo tulipoishia na tukasema tutaendelea kiufupi katika upande huo, alafu baadaye tuje tuangalie maelezo ya namna gani utafanya watu wawe wanafuatilia akaunti yako. Ni zile njia ambazo muhimu ili kupata wale wanaitwa ma followers, tukianzia na views, kutengeneza views. Ndio sasa bahati mbaya sana jana sijaattend kwenye darasa. Kwa maana kuna kusudia hata vitu anze na somo hilo la nani la program. Na hiyo program. Sawa, somo itakuwa vizuri pia. Sijali. Anza nalo. Mimi nitaifungua program sasa hivi hapa, tutaiona program inaitwa kwa jina Camtasia. Siku ya mwanzo ulikuwa hujakuepo eh? Sahi. Siku ya mwanzo ulikuwa hujakuepo. Jina lake program yenyewe inaitwa Camtasia. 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 Nitaiandika hapo utaiona. Inaitwa Camtasia. Ubao unaona? Nimeona ya. Inaitwa Camtasia Studio. Camtasia Studio 7. Chukua Studio 7. Ni nyepesi kimatumizi. Hii program ni nyepesi kimatumizi na haichukui ukubwa mwingi. Tukasema katika zile faida zake ni kwamba yenyewe inapunguza ukubwa wa video, yani inakutolea video kwa dakika haizidishi hadi hapa, ni dakika moja inakutolea MB moja, tofauti labda na program ya ambazo tunatumia sisi kuandalia video zile za mfano Adobe Premiere. Adobe Premiere unaweza kaandaa video ya dakika moja ikakugia hata dakika 20, yani MB 20 au 50 kwenda mbele, kwa sababu yenyewe inaandaa video kubwa kutokana na picha na size ya kamera uliyotumia au uliyotumia. Kwa inatofautiana na hii. Hii ni kwamba kama utachukua video ya dakika moja, hata kama iliandikwa milioni MB 200, ukiingiza katika Camtasia ukitoa itarudi kwenye MB moja tu. Kwa inasaidia katika kuhifadhi yale masafa, kwa sababu kila video inazidi kuwa na masafa na ukubwa mkubwa, size yake inazidi kuwa kubwa pia, na matumizi ya internet yanakuwa makubwa. Kwa inaweza mfano kama unataka kutuma video ya saa moja, tukasema ukitumia program ya Premiere inaweza kukosti hela nyingi, inaweza kufika hata MB kuanzia 800 mpaka GB unafikisha kutokana na uclear ule uliotengeneza. Lakini ukitumia program hii inaweza kugea MB 200, imezidi sana 250 na inashuka chini, sababu masili yake mwanzo inaanzia MB 60, kwa inapanda, yani haitofika zaidi hapo. Lakini kwa ukitumia Premiere video ya saa moja lazima itakugia kuanzia 500 kwenda juu kutokana na ule uclear wake. Na tukasema kama ilivyo tofauti ya video ya, nadhani umesomea mo graphic, sijajua sijui ulichukua na motion au ulichukua designer peke yake. Katika motion sisi tunatumia program ya After Effect. After Effect ukicheck inapotoa video inatoa video kubwa zaidi. Ili kuipunguza tunaingiza kwenye Premiere kama ndo kumaliza kazi yetu. Lakini Premiere yenyewe pia inatoa video kubwa kwa mujibu wa Camtasia. Maana ukiingiza video kutoka Premiere ukaingiza kwenye Camtasia inatoka video ndogo zaidi. Tuliona tu baadhi ya mahesabu, tukasema kwa sisi tunatumia mahesabu, nadhani upo upande huo.
kwa watu ambao wamesoma window, nadhani watu ambao wamesoma window ili advanced watakuwa washaelewa. Nadhani kama pia ushapitia window advanced hivi vitu utakuwa ushavichukua. Tukasema mahesabu yetu tunaanzia bit ambao mwisho wake 8, hizi ni pixel. Tukitoka hapo tutaingia kwenye byte, zikifika 24 tutapata megabyte. Tukasema hesabu ya zamani ilikuwa ni 1000, hesabu ya asili ilikuwa ni 1000, ila kwa Microsoft shirikala Microsoft inasema hesabu yake mwisho 24. Kwa kanuni ikawa hapo. Kwa pia megabyte 24 ni sasa tunapata gigabyte. Hao wanavyojua. Na gigabyte 1024 tunapata terabyte, na tukasema inaendelea. Kuna petabyte, exabyte mpaka huko mwisho kwenye yottabyte. Nini zettabyte. Kwa hizi kila masafa tunapohama kwenda mahama, yani kila unapozidi nafasi size kuwa kubwa zaidi, pia na pesa yetu inazidi kuwa kubwa katika utumiaji wa internet. Kwa kufupisha tukasema tatumia tutumia programu hii ya Camtasia ili kusaidia jambo hilo. Kwa mimi hapa sasa hivi nitafungua programu yote yaangalia katika kipindi kichache. Alafu baada tutachukua tutapumzika kidogo. Hatupumzika muda mrefu, yani nita stop kidogo afu tutaendelea. Kutokana na programu yetu pia ina limit. Kwa hiyo ina muda wake mchache. Itakapofika tutaikata afu tutaanzisha tena. Sawa. Kwa sasa hivi nitafungua ili tuione hiyo program. Nitatoa ubao ili tuone nachokusudia. Hapa sasa hivi mimi nipo kwenye kompyuta. Unaiona kompyuta? Ndio. Utaingia, nitafungua program ya Camtasia. Program yenyewe hapo kishashusha inakuwa ipo hivi. Naweza nikaisogeza hapo tuione. Yap. Inaitwa yap, inaitwa Camtasia Studio 7. Programu hii ni mzuri tena nyepesi sana. Sasa naifungua. Inafunguka. Programu ikifunguka inakuwa hivyo. Hapa imeniuliza swali. Stack chochote. Ikifunguka inaanzia hapa. Inakuuliza unataka ufanye nini. Kama una video, kama una video tayari ushaiandaa, unaichukua ndani. Kama una video unaiandaa. Kwa mfano, mimi nitarekodi video hapa, tuone namna gani na uwezo wa kurekodi video. Kurekodi screen afu tifanyie kazi hiyo video ambayo tumerekodi kati ya kufundishia. Kwa mfano mimi nitachukua screen, record screen. Itanifungulia sehemu ya setting yake ya kuruhusu. Kuna full screen hapa, mimi sifanyi chochote. Nitabonyeza tu record. Anigia maelezo, nikibonyeza F10 maana yake nita cancel, nitafanya stop record ambayo naifanya. Kwa mpaka hivi sasa tayari ishaanza kurekodi programu yetu. Kwa hapa kila anachokifanya yenyewe inachukua. Sehemu zote ambazo napita inachukua na inanionyesha nini nafanya. Kwa hiyo ndio program. Labda mimi nitakuja kwenye video. Video yangu hapa. Mpaka hivi sasa tayari tushaona mfano. Okay, nimemaliza kurekodi. Nitakuja kwenye, nitafungua kidude hapa, nitabonyeza stop. Nitafanya stop record ambayo naifanya. Kwa mpaka hivi sasa umeona imeingia sauti. Si sauti imeingia vizuri. Lakini yeah, pia picha unavyoiona hapo ilivyo, ni watu wa graphic unajua. Iko vile inavyohitajika. Yaani haina hali ambayo itaonesha labda mtu akiona anaona kama haitamchosha. Ah, inaonekana video ipo clear. Kwa hapa nitabonyeza save and exit and edit ili nipeleke kwenye kuedit. Nitaandika jina, labda nitaweka kwenye desktop imeandikwa, nitaandika labda Camtasia ili nisisahau. Hii nini, hii kama project yake. Sawa, nita save. Baada ya kusave itanileta kwenye uwanja wa kuedit. Unaweza ukaedit hapa ukubwa wa video wakati unaanza kufanya kazi, au unaweza ukaacha alafu ukimaliza unatengeneza unaedit kule mwisho kwenye kufunga. Lakini vizuri pia kama unataka kuedit, utaedit kutokea hapa.
katika sharti za mwanzo za kupata views ni kwamba video yako hakikisha iwe kubwa, na ndo tulivyoanza mwanzo tulivyoanza kuongea tulisema hivyo katika masharti ya kupata views inaanza kwenye uandaji wa video. Kwa video yako hakikisha inakuwa inafikia full HD. Kama imepungua sana basi iwe HD, siwe chini zaidi hapo. Sababu ikiwa chini zaidi hapo italeta matatizo. 600 inahesabiwa kama ni HD, lakini HD ya kawaida sio mzuri. Anzia 700. Na vizuri kwa YouTube tumia 1280 kwa 720, hii inakuwa ina uwezo kupelekea kwenye hii yenyewe ni full HD, yani ni kubwa zaidi. Mtu anachagua mwenyewe anataka kuangalia video ukubwa kiasi gani. Na sasa hivi wamefikisha video mpaka 4K. Kwa unaweza pia ukaifanya video yako iwe 4K.